And
this way to come and attack the children of God, to drink his blood of any attack of the devil, destroy any attack of the devil by the fire of the blood of Jesus, and destroy you, vampire, by the power of the blood of Jesus, the spirit of vampire, pursue us with the dust, and destroy you in the blood of Jesus. Help fire to wake your blood to be whole. Isiyoweza kutendeka tena, mambo makubwa isiyoweza kuelezeka, neema ya mambo makubwa, neema ishara isiyoweza kuelezeka. Watu wako upande wa fedha, leta fedha, mkono wa fedha juu yao. Kuna wakazi, kila mtu akuwe na kazi. Baba, waezeshe kwa uwezo wako, kwa Roho Mtakatifu. Waezeshe, wezeshe mikono yao kuleta customer, wezeshe mikono yao kupata tenders, waezeshe kupata tenders na kazi na contract, kazi walioahidiwa kapate kazi nzuri. Asante maana umetenda, umesikia. Mwambie Bwana asante kwa jina la Yesu Kristo.